Leo siku ndani ya Madi TV. Mama Hamza, ulisema kweli. Huyu mtoto sio bure, ana kigonjwa na ana kigonjwa kweli kweli huyu mtoto. Salama. Yaani wewe kabisa kweli mama yako anakimbilia hospitali, wewe huku nyuma unapata hamu kabisa ya mwanaume. Tena wa kumuingiza ndani. Moses ipo ndani? Hayupo ndani. Unaulizaje jibu? Jibu ni kwamba gari ya Moses iko nje na Moses yuko huku mundani. Sasa Wewe bwana mdogo. Uko chini ya ulinzi. Iko chini ya ulinzi kwa kosa gani? Kumfundisha mwanafunzi mziki tena bila ridhaa ya babake. Single mamas, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1 kamili usiku, ndani ya Madi TV.